Vaya. Ati chike na nanuka. Nanuka mbaya. Ame poop. Ame ana. Aya. Si tuende home sasa. Mnashtua, hebu kuja tuende. Kuja tuende. Hiyo kuku nyingine iko hapo. Asema wewe. Nani unaita nani dadi? Huyo ni anko, ona. Kwa nini umesema dadi? Ana huyo amechukua. Wamekimbia. Wa! Wamekimbia. Ya ni wajangu ya wai. Ah, msipite hapo mtaumia. Kuja mpite huko. Pita hapa. Pita huko. Good girl. Lisa, come, can I hold your hand please? No, Jackie. Acha kupita huko. Ah. Twende hivi. Unaenda wapi? Matope, matope, matope. Aya. Msikanyaga hapo. Anko atawachapa. Twende. Ana, ana kisu. Tainakata hivi. Tainakata hivi. Aya, fanya hivi. Ona Jasmine amekimbia. Tukimbia huko. Lisa, utaanguka Lisa, mami. Ui. Shika Lisa mkono.